Kuranga One TV. Hapa tunaye kiongozi wa bendi hii Da Cosmodern Tarabu, Omary Tego. Labda habari yako kaka? Bwana mimi nashukuru sana. Mimi si jambo na imekuwa vyema kabisa kuweza kufika katika jambo la Isho na nimefurahi kukutana na Kuranga TV online. Asante. Hebu utuambie basi leo wapenzi ambao watakuwepo hapa kwa mara ya kwanza na nyinyi mara ya kwanza kupiga hapa. Wategemee nini kutoka kwa Da Cosmodern Tarabu? Karibu. Ah, wategemee vitu vizuri kwa sababu ni mara ya kwanza mimi kuweza kuja kufanya show maeneo ya Kisemvule, lakini pia kwa sababu location ni bado mpya, nilikuwa nasikia bwana Kisemvule kuzuri, Lamubebe kumependeza. Kwa bahati nzuri mtu aliyotuleta leo hapa ni mtu ambaye ana watu, ni mtu ambaye ni mtu wa watu, mtu ambaye amekaa burudani. Kwa hiyo watu wategemee mazuri sana kutoka kwetu kwa sababu tumejiandaa kuwapa vitu vizuri. Asante. Haya, wapenzi wanasubiria burudani. Labda unawaambia nini wapenzi ambao watakuwepo hapa leo? Yani kikubwa zaidi wapenzi, tunajua mlikuwa mnasubiria kwa hamu sana usiku wa leo, usiku wa Isho. Kwa hiyo vijana wangu tumejiandaa vizuri kwa sababu mtapata nyimbo mpya, mtapata nyimbo za zamani, mtapata kila kitu. Yani ili mradi leo watu wasiboreke, watu waweze kufurahi. Yani tunasema kwamba Kisemvule ishakuwa tofauti. Deo. Sana kwa sababu ina wakazi wengi, kwa sababu tukipiga huko maeneo ya Mwandege na sehemu zingine watu wanatoka sana maeneo huko kuja kule. Sasa leo tumewasogezea burudani huko.